let me take you back. So we grew up in Mathare. Yeah. How tough of a neighborhood was Mathare growing up? It was tough, yeah. Because, you know, all sorts of things zina happenuko, crime, nina nini. Mm. So, si zile enzi zetu ilikuwa mzazi wako wakilala kidogo, pap, utago missing. Because lazima mzazi wako angekuwa rada na wewe anakuambia, uko wapi? Sensa ngapi? Umeenda shule? Ebo enda shule? Vitu kaa hizo mzazi lazima ange yes unaona so cause kama mimi crew yangu hiyo time nikiwa class 3 4 5 nikiwa class 5 already kuna hiyo time ndio crew yangu ili kwa swept away walimalizwa hiyo time nikiwa class around class 5 hapo. When you say swept away, what do you mean? Si walimadwa na makarao mana? Yeah, na makarao, but because hiyo time ilikuwa kwa sababu ya 1500. What? Yeah, because walikuwa menda. Na hiyo siku kitu ilikuwa inaniambia nisiende shule. Unajua mimi nilikuwa msee, nilikuwa tu napenda fun. Nikisikia shule, so nikaamka nasema mimi ni mgonjwa. Mamangu akaniambia toka uende shule, toka. So nikaamka nikaenda. So nikirudi saa za lunch, ile unarudi home lunch, tunajua kulikuanga na hiyo. Yeah, you can come back home. Yeah, so nikirudi hapo, wasi wameja hapo, nje kabisa. Hey, form ni gani? Ah, kina so-and-so, staki kuwa mention. Of course. Kina so-and-so, wamemadua pale ngei. So kulikuanga na ngei hapo, penye kuna Mathare North Primary, kuna river fulani, bridge, yo side ingine inaitwa ngei. So walikuwa wamemadua juu walienda kuiba DVD. The player? Yes. Okay. Your time ilikuwa inatoka, ilikuwa 1,500. Yeah. But niko sure, hata ningewa join your time, singe iba, juu sijai iba. Yeah. Na yuko class 5. So, nasumu wako almost your age pia, wow. Mm. Teens to early teens. Yeah. But it's life. Yeah, it's life. So, at this time, are you involved in church in any way? I'm a bado. Me? Yeah. Church? Yeah. Church. Wait, okay, so the church. Okay. The church. Because me nataka tu kujua, because I think the common thing to me pick na guests wengi, especially musicians, talents zao zilikuwa nurtured na the church a lot. So this is the thing with me, yeah. Of course, nilianza kwa church. Na sahi niko na nyinyi hapa na muendangi church. I go to church. What? Papa Center. Pastor wako anaitwa Jeff Julian Kula. Vest yake uko akala? Yeah, I wouldn't know that. Oh, vest yake. I'm going to say to you. Go back in Mtumba. Sijui. Sijui. By the way, ukweli mi background yangu ni a very strong Christian background. Okay. Mamangu ni mtu kanisa, my late dad alikuwa mse wa kanisa, kila mtu. That's why niliingia kwa kanisa, but nikiingia, mi niliingia yes pia kwa sababu ya usanii, nilikuwa tu napenda usanii. But with time, kuna kitu ili happen tu, nika have to switch, nikajipata sasa na nyinyi hapa. Yeah. But also at your time, wasi wengi ilikuwa rahisi, especially musicians, to begin from church because that's where you'd find instruments, yeah. That's where you'd find guys who play instruments and a ready platform for you to try. Because sasa imagine unge learn instruments wapi kwingine. Churches ndo zilikuwa na hizi vitu. Ama kama unge afford studio. Ni kweli. And even an audience to perform to. Yeah. The church. But for me, yangu ilikuwa pure, like I was in church for church. Mm. I was doing it for God, yani kabisa. Si madem. Madem. Hiyo time si God na madem. Siku anajua madem hiyo time. Then then Instagram happened. Akaanza ku DM. DMs daily. Media mangapi leo? Mimi hiyo maneno kikweli sijui. Ku ndugu, utaona mtu mzuri umsalimie. I greet you in the name of God. Yeah, ni mimi by the hata uliza mademu wengi watakwambia. Mimi hata dema kinipeanga namba. The first thing mimi ufanya unapata na tuma ka Bible verse. But focus yangu sana sana inakuanga Songs of Solomon. Isn't the Bible verses zinaweza so tuna dig in deeper. Now, when you watch it, you'll understand.